Missing Isaac Cheruyot kitokinigei county nebo Uasin Gishu ole kakomwa governor nebo county nebo Uasin Gishu Jonathan B kole kakomuch kosirchin ak kibagengeisiek cheterter nebo kitoi kebeberta noton nekichoben avocado and avocado plant kogelchin en meng'ik chebo county nebo Uasin Gishu chebendi kosuldoen kabatisiet nebo avocado. Leo pia asubuhi nimekuwa na investor ambaye anataka kujenga factory ya avocado processing hapa Uasin Gishu. Na tayari sasa imetupatia motisha. Tulikuwa tunaogopa kupanda avocado kwa wingi because hatukujua market ya avocado iko wapi. So tumekuwa na yeye leo, tumekubaliana in 6 months time hiyo factory itakuwa imekuwa tayari. Kwa hivyo kama county government naambia wakulima hapa, kwa sababu nyinyi ni wazazi na pia wakulima, sasa tupande avocado. Mimi nilipanda mara ya kwanza wakati Mandago aliintroduce yote ikakauka, kwa sababu nilikuwa nafikiri ni miti kama miti yote. Kumbe hii sio miti rahisi, hii ni miti ambayo lazima ichungwe. Na kwa hivyo kwa budget yangu ya sasa nimeweka pesa mingi kwa maji ili watu wafanye ukulima na wafanye ukulima biashara. Tupate maji, tufanye irrigated farming, watu wetu waendelee. Kando na hiyo ingine yote, Mungu ametubariki hapa Kapseret, tumebarikiwa sana. Ile EPZ, Export Processing Zone, iko Kapseret hapa. Na tuko na ma-investors tayari, contractor yako kwa site, ametake over hiyo. Amenakuja kutundia site ya EPZ, na contractors na ma-investors wengine wanakuja hapa. Ile kule mahali inaitwa Moiben, niliweka County Aggregation Industrial Park. Pale pia kuna industrial park. Iteseta inyoru logoiwechu agenge